Ladies and gentlemen, guys kwa sisters, yeah man, another gorgeous day. Leo ni siku fulani vya kiuhuruhuru. It's a WCW, Woman Crush Wednesday, Aprili 11. So, ladies and gentlemen, guys kwa sisters, tunakuwa na kila sababu ya kuweza kukumbusha leo hii dunia inakumbuka nini na dunia inaadhimisha nini katika tarehe husika, I mean Februari 11. Naomba tu nikwambie kwamba kwa wale wapenzi wa historia, siku na tarehe kama ya leo tunakumbuka kuhusiana na issue nzima ya Nelson Mandela kuachiwa huru baada ya kufungwa gerezani kwa miaka 27. Tukio ambalo limebaki kwenye historia ya Afrika Kusini na Afrika kwa ujumla. Kutokea Cape Town, Afrika Kusini, Februari 11 mwaka 1990, kiongozi wa harakati za kupinga ubaguzi wa rangi Nelson Mandela aliachiliwa huru rasmi Februari 11 mwaka 1990 baada ya kukaa gerezani kwa takriban miaka 27. Tukio hili lilitangazwa na serikali ya Afrika Kusini na kushuhudiwa na dunia nzima, huku ikiwa ni hatua kubwa kuelekea mwisho wa mfumo wa ubaguzi wa rangi uliokuwa umetawala nchini humo kwa miongo kadhaa. Nelson Mandela alikuwa kiongozi wa chama cha African National Congresses, yani ANC, kilichoongoza harakati za kupinga utawala wa kibaguzi uliowapa upendeleo wazungu na kuwanyima haki wa Afrika weusi. Alikamatwa mwaka 1962. Mwaka 1964 alihukumiwa kifungo cha maisha jela, huku akishtakiwa kwa kuhujumu uchumi, kupanga hujuma dhidi ya serikali pamoja na kuongoza harakati za upinzani. Sehemu kubwa ya kifungo chake mzee Nelson Mandela alikitumikia katika gereza la Robben Island, mahali palipojulikana kwa masharti magumu ya wafungwa wa kisiasa. Shinikizo la kutaka mapinduzi kuweza kufanyika na pia kuweza kumwachia Nelson Mandela yalianza mwaka 1980, ambapo kulifanyika maandamano makubwa ndani ya Afrika Kusini. Pia kulikuwa kuna vikwazo vya uchumi kutoka mataifa ya magharibi, shinikizo la Umoja wa Mataifa. Pia kampeni za kimataifa za kudai Mandela aachiwe huru zilianza miaka hiyo ya mwaka 1980, ambapo kulikuwa kuna kauli mbiu ilikuwa inasema Free Nelson Mandela, ambayo ilikuwa ni kauli mbiu maarufu kwa kipindi hiko. Nelson Mandela alizaliwa Julai 18 mwaka 1918 na alifariki Disemba 5 mwaka 2013 akiwa na umri wa miaka 95. Nelson Mandela alifariki dunia kutokana na matatizo ya muda mrefu ya mapafu, yani lungs infection. That's it ladies and gentlemen, ndani ya Sumo Media tuna kila sababu ya kuweza kuwakumbuka watu ambao wameweza kutupambania. So dondosha comment yako hapo chini, unakumbuka nini kuhusiana na issue nzima ya Mandela katika historia yake, then mimi nitapita nayo katika episode ambayo inafuata. Daddy father of 6 baby babies, Kelvin KO right now bend my seat. Say what? Pua.